Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka amewashauri walimu kujenga mazingira rafiki yatakayofanya wanafunzi kupenda masomo yao. Profesa Tibaijuka ametoa ushauri huo katika kongamano la walimu wakuu wa shule za sekondari wilayani Muleba mkoani Kagera, ambao wamekutana ili kujadili namna ya kuinua kiwango cha ufaulu katika shule za sekondari wilayani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea. Afisa elimu wilaya ya Muleba Julius Katiama amesema kiwango cha ufaulu kimeendelea kuporomoka wilayani humo, ambapo katika matokeo yaliyopita mtihani wa kidato cha 4 wilaya hiyo imeshindwa kufikia malengo na kujikuta ikipata 32%, ambayo ni chini ya kiwango cha ufaulu kitaifa ambacho ni 34%. Waliopata daraja la kwanza ni wanafunzi wanne. Division 3 daraja la 3 walikuwa watu 93. Waliopata daraja la 4 ni watu 972. Walioshindwa na watapata cheti, kwa masikitiko makubwa naomba niseme kwamba ni wanafunzi 2397. Suala la uwajibikaji kwa walimu nalo likaguswa na mkuu wa wilaya ya Muleba Lembris Kipuyo. Lazima uwe na ari na shauku kama gani kwenye sekta ya elimu. Kama mwalimu mkuu, kama mwalimu wa taaluma, unaacha landmark gani, unaacha legacy gani ambayo siku utakayoondoka wananchi watakukumbuka kwayo. Kongamano hilo limeazimia mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na shule zote wilayani humo kuhakikisha wanafunzi wanapatiwa chakula ili kupunguza utoro na kuwaweka katika mazingira mazuri kiafya, kuwepo na ushirikiano wa karibu kitaaluma miongoni mwa shule, lakini pia walimu wakuu kuwa karibu na watoto wasiojiweza kimasomo ili kuongeza kasi ya ufaulu, kama anavyobainisha mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka. Yaani walimu wanafunzi tulikuwa tunakwenda kufundisha kisomo cha watu wazima, au sio? Sasa mimi walimu wa sekondari mnavuta watoto, mnajua wajua kusoma na kuandika na mnakwenda nyumbani kulala. TBC Muleba, Kagera.